Wajumbe kutoka Marekani walioweza kutumwa hapa nchini naye Rais wa Marekani Bwana Joe Biden kuja kusitisha maandamano hapa nchini wakiongozwa naye Senator Chris Coons wameweza kugeuza safari yao na kuweza kupatana naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya kinara wa upinzani hapa nchini Bwana Raila Odinga kukataa katakata kuweza kusitisha maandamano yake ya kuweza kupingana na utawala wa Ruto. Wajumbe hao ambao waliweza kuchangia kuweza kumpatanisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta naye Raila Odinga mnamo mwaka 2018 pamoja na kuweza kuchangia kuelewanishwa kwa Raila Odinga naye hayati Kibaki mnamo mwaka 2008 waliweza kupatana na viongozi wakuu wa serikali pamoja na upinzani ili kuweza kuleta hapa maandamano hapa nchini, jambo ambalo limeweza kuwakalia kinaya. Hata hivyo taifa la Marekani hapa awali liliweza kueleza kuwa muungano wa upinzani hapa nchini unaongozwa naye Raila Odinga unao uhuru wa kikatiba kuweza kuandamana ili kuweza kuwasilisha matakwa yao kwa serikali kuu ambayo wanataka yaweze kukauliwa. Inasemekana taifa la Marekani ililiweza kumwomba Bwana Odinga iwapo anawajali wa Kenya hapa nchini kuweza kutupilia mbali maandamano yake, kitu ambacho Raila Odinga aliweza kukikataa katakata na kuweza kuambia iwapo serikali ya Bwana Ruto itaweza kufanya mambo mane ambayo ni moja kuweza kufungua servers za tume uchaguzi na mipaka hapa nchini kuweza kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi, mbili kuweza kupunguza ushuru ambao Bwana Ruto anawatoza wa Kenya hapa nchini mkubwa, tatu kuweza kupunguza harama ya maisha kubwa hapa nchini, pamoja na nne kuweza kurejeshwa kwa mfumo wa BBI hapa nchini kuweza kuangalia zile ama vile vipengele ambavyo vitaweza kuwasaidia wa Kenya. Bila shaka ataweza kuachana na maandamano yake. Pia wajumbe hao kutoka Marekani waliweza kupatana naye naibu rais Rigathi Gachagua kabla ya kuweza kupatana naye Raila Odinga, ambapo naibu rais aliweza kushikilia kwamba hawawezi ingia kwenye mazungumzo ya andishiki ili kuweza kumleta Bwana Odinga kwenye serikali ambayo hakuweza kuchangia kuweza kupatikana. Na kulingana naye Bwana Gachagua anasema kwamba kuletwa kwa Raila Odinga kwenye serikali yao ya Kenya Kwanza kutaweza kudhoofisha uchumi wa Kenya.